Boum! السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu nuombe Mwenyezi Mungu ikimshiloa wanono mjuha wanono huhanzahi rabbal alamin. Mwenyezi Mungu yarijailie juu kana heri hun duniani. Mwenyezi Mungu yalikhufirie yalisamihi emakosani madhambi yalijali kasu wanadamu wauhuma hun duniani haurendana jema hauhimilianaha jema haubushiranaha jema he kudratillahi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yajali ya ukaya haini bahani kaudu mjihun rao ganywa nono hanze rabbal alamin. Wa alaykum assalam manaimu, wa alaykum assalam tout le monde, wa alaykum assalam Mohamed mzeshe fundi wangu, wa alaykum assalam marim maji, long vie a vous watukof. Mwenyezi Mungu narniki khatima jema. Wa alaykum assalam mama Nadia, nam partage message. Wa alaykum assalam Mohamed mana, nam partage message au cas de sujet zalo, sujet zlo très important zulo muhimu. Wakati kao zinu suje za usikitif, kom d'habitude, si uzamba kabati joka utsonga kakari zamba, chara rejan jarumaze suje za haku, lumambia ni ya ukaya ngasi na manyanyasi, ikao halai hasikomo le 29 novembre, hajaza he hunu Faransa le 30 décembre, haliwaza kolia hae, ikao baga jamea, e baga jamea heyo ya iliwaza, tsukakaha iliwaza, e ya tlende ya roha, mahamwema le granasem, mahamwema wahiri nasa asomsipia, Mwenyezi Mungu arjele joka na heri hun duniani insha Allah, ya lkusudi eza heri insha Allah. Haliwaza baga jamea, ya hae ilo na zingu zilo très important, boum bodli bouje, zilo na zingu zilo très important, ikaw le 30 décembre de wasuli iho pari, Charles de Gaulle, Rajuhan zarambie mwanada mikaudi ya tlende ya roha ya renge baga jame ya hema nyanya mkomo lihamandaye. Ikao ngyo na zingu zinji. Ngyo na zingu zilo ya bozilo très important. Nguo na rungo za saya. Wakati kao de ya wona ye baga jame ikao yoti de ya hae. Harejeyo agence. Hainika ema responsable wako karmu agence. Hawaone saya uka inti de baga jame ya hango. Ya bolo juhan za ye mkomo ori. Ya renge valise, ya baga jame ya hema nyanya mkomori hamandaye. Ya ripare le plus vite possible. Ya ripare le plus vite possible. Ya rejeze, ya baga jame, ya valise. Olewa, ya hema nyanya ikao haibalia. Yirengwa ni mnumdwa jina walikum usalamu watukufu, walikum usalamu siti sole. Rejohanza, ya manyanyas, ya wasuli le 30 décembre. Iho pari Charles de Gaulle. Ikao harenge baga jame ya mrumrua jina. Ito ya hae. Ya rejeze ya mwenye endo agence. Ze kordonengi zo yabo. Ya ripare mwujo jwani pare mituramu. Ya rambie ili ende ya renge baga jame ya hae. Haukaya ye mwenye inu. Haihansi bandati ya hae. Yodi abidi rudofanya buwa komori. Shawo njwa kukatsu juwa ze fikira zato gizoda huu. Wanadamu weji wende wa ze koliza hao zibihanyiha. Harumazi agensi mbalina mbali. Wasi yabo kwa tuto na jeza. Nguwa garde ho. Kolizi njiwa ze zato njwa ripara. Washanjwa makoli na makoli ngongo mkomori. Hendi ya parasa koli ya manyanya. Ulyo ya upare manyanya hendi ya ripare ya rambeuke koli lonyo inti ya hangu. Narifanyi namne mwenye iparasa nguwa tungu bazi hanyo. Ya bolo juan zarambi mwanya nyasi woy. Ya fanyani za ufanya ikaw hawasuli le 30 décembre. Harenge baga jame ikaw yoti ya hae. Oui salam mon frère yumanama kemsi kemsi. Ya ripare yendo ho agence yende harenge baga jame ya hae. Haukaya ya haengi yoyabo ya rejezo ya wangu. Walikum islam batuli. S'il vous plaît. Garambi yao na mpartaje s'il vous plaît. Rahre jamabianza sujeka dolo nizo. Rijohanza.
Imanyanya si arenge bagajame ikau yoti ya hai. Harenge bagajame ya wangu habela hendeza. Yani mna valizi ya kulwa zingu. Ikawe zinruizo zibalia. Nguo na zinruzlo trans important. Habela hendeza he. Na woyoti de ya hai. Ya fanya haini za ufanya. S'il vous plaît. Ya kontakte. Ya keravi. Yende hu agensi. De mwenye yu ya rengwa. Haono yu no kajarenga. Hatu hama yoti. Haonruika yoti de ya hae. Hayhansu agensi. Ya wadu johanza. Rike wangu wa uhimilia na wanda hukana baraka. Rike wangu wa ushangilia na wanda hukana baraka. Yo ujurenga mbainrutu ya hae. Ya rejeze. Yo ujurenga kolitu ya hae. Ya trompe haonu kansi ya hae. Na ripare. Ba mungu ajali angadoshi na rirongo hati mwenye iparise. Yenugo inunya angu wada hukane baraka. Yenugo inunya angu. Yabonga supleo ya renge bagajame ito ya hai. Le 30 décembre. Yari pare yendo agence yende ya renge bagajame ya hai ya rejeze ya wangu. Yabwe kaido hanze mesaji sari ilanse. Garombo mnyezi mwika emwanada moyo iwona. Ya behe bagajame ya wangu. Hauka yunga wazinduzula wazulo très important. Watukufu garinjia wa harumaze suje za hatu mambiza suje kawdo ulo nizowa. Na mpartaje hauka ya imesaji ngeo très important. Njo hanza famitio na irongoza, na yambia, na wapara, na waintiza mesaji, wadunge ye mesajinu hauka ya waneglije mzazaha. Waransi mzaza hao ngumeyo 2 euro na 3 euro. Boulevard National. Nane Marseille Kamil. Njuhanza mpartaje hawinji. Hato wanawashe wanu. Wakia wajishilie wunu warongoza. Watukufu, wa alaikum salam Zatadine, wa alaikum salam Manarmanzao, wa alaikum salam Akramumbaye. Watukufu, gamina sujet mbili. Ye sujet yamando, shababi ya wajirsuwa mnanyumba, yani mna studio, ikaura ere mrumshahe kwa tina, wazamna mwanamzima, wajirsuwa mnanyumba, ni mwanzani, ni mwato mkomori, yani ni mkomori. Merci beaucoup, Mama Nadia. Bande hawa jiri si zem na nyumba, yo uliva. Normal. Convenablement. Régulièrement. Hafanya retari ya mwezi kajaliva, kahonda ya jafanyi mwezi wabili hamambia. Ukanga njo uliva. Gamjo unika. Bahata hawa saa, imna hazinifanya o njaliva. Imna riadi kajanjia. Ulabana ula, heru hombi ya ifanya hasi yavo, hawapulie polisi. Subhanallah. Hasi yabo hawapulie polisi. Gajwa ujar detaye suje. Subhanallah. Kuku. Salwa. Deuxième suje. Nzadza hatu mkomori. Yalo hunu Marseille. Yarengo wana hae wararu uja hunu Faransa. Riparo fanya suje. Hamada inu. Shanga gajwa vilambabi suje. Hamada inu laparo ifanya gajarme suje inu. Ikawe mzadze wenge Marseille. Haka harema ni atakisha alhamdulillah ngushindo harohora. Ye mzadzeo wanaha hewajahu nwararu yedi ya warenga ujamanga. Mana wanawashu walina mana memzima. Ye mzadzeo wange Marseille ngu meyo. Ye mzadzeo wange Marseille ngu demande 2 euro mwanziani. Waalaikumu salam zamzam. Ye mzadzeo wange Marseille ngu sofre. Alhamdulillah. He taufiki ya nusu ya maisilamu. E mzadzu wa baha ngushida hundumba inruhali. Hasbabu ya mnyezi mgunami. Nana nizorju hambabanu o wanahe wasikitihe. Haukaya tsiwa para. Tsiwantiza mesaji waishia kwa janjibu. Gasina mwezi juma utuwa faria na wabesha mesaji tende hata tipua. Wababa wa humjini tiwambia kwa janteresea. Gajo ujarmwe mesaji ya wanu waranti mzadza hao. Ika wangu wajwa usikiti haka wa hundu mzadza hao ngusaidiwa. Watuko furari jajarmaze suje za haka.
gamjotoa ye numero chasi de numero ya mzazi watukufu rane jaja harmaze sujet gamanzongo zembabi komo l'actualité s'il vous plaît mitsudo hafili hanu warongoza chepo na nzongo ze komo l'actualité mwana mdungu komba ya polomique depuis longtemps gamdungao gamanzo harimdo jua ze kweli. Finalement, gamenda ou na utawaze dira ya hanza mdo patso wazazatu wanibu. Haukaba na wazazatu mwawaniliao, mwabuga mwawaniliao bukomo l'actualité, mwabanga mkozao hawanilio wazazatu, me asopo horenga mzazafu ndisadu Muhammad Jibril, haukaze erore zahatu wazazatu kwa jariruma. Yonde babi na zunambi, banu ze erore lulonizo, siwana wazazatu kwa jariruma. Et quand tu as dit que tu es matura, tu as partagé avec un ami. Matura, tu as dit que tu es un homme. Tu es un homme qui est un fibitif. Tu es un détective, un fantôme. Tu es un homme qui est un homme. Tu es un homme qui est un homme qui est un homme qui est 16 000 euros. Tu es un homme qui est un homme qui est un homme qui est. Shahu kaza mzadze nrabo. Hama ya wazadza hatu warumu wani. Kabati mzadza parosu ya temanaha ya rende nai. Kabati mzadze ya paroka konta manaha ya rende nai. Wanawenji walohu nufaransa wa huzao bange. Esku wazadza hongo dakor. Wanawenji walohu numanga warendao na esku wazadza hongo dakor. Wanawenji wale wa wanaomvinyo. Esku wazadza hao wa warumu. Wanawenji wa vurao bange. Esku wazadza hao wa warumu. E yabo erori njo ufanya yabo matura mudi ya nuruma. Yabo erori fundu wangu Saidi Muhammad Jibril ya jofanya yabo mzazahidi ya mruma. Kamkara dimaka masaji mama baga ni masaji mama baga mwana ukomba. Hauwa ni nukomba ya upulivusho na upasheo. Mama baga manilia wazadze wadhulumi wa. Kari jahara ya fundika jahara ya. Walasi wasaya kari jahara ya. Shamwende asopuan ya ukaza mzazahenra abo. Mdu hama mzadzahe bwende wangu. Wabela 16,000 euro mduwa nika mzadzahe handra abo. Ikaya bainikwa fundi karija johana. Ikaya bainika mduwa fundi karija johana. Sha mzadzahe. Kamkara dhondo hukana berakabanga nina wazadze. Kamkara dhondo hukana berakabanga nina wazadze. Finalima ika hama gusoma hitima. Gijungwa na nanyi. Vanu hitima yo wana samdepani zomrika ulo ya hamba. Eka huja hamba hunika mzadze ula sazmide. Elona kujamnika. Kabatu shahidi. Kujamnika. Hamba humkaza raba somo hitima. Yonge jo wana. Hewe. Vanu heni ya renga woyo ukubalika harenge. Kabatu sa joparo johana. Yone puna zumambia ni s'il vous plaît kumura aktualite. Hewe gamu exagereo. Ni udunga zinji na ushahidi zinji ni uzo nesabo si kardohana. Na vokali zinji ni uzilega mzivenua si kardohana. Sha asopua. Ya hujayabu mwende hata wanyi. Mtemanye nrabo. Mkazi mzadzamu nrabo. Bama nage harede nai. Hauma nahi hafanya nai. Wetsu binadamu hewe. Hewe. Ye hitima jo usoma. Yungu juka usoma hitima. Imanadamu ya mkazana bukaya hamnika 16,000 euro. Tinungoza ukaya huparo hula haujau. No. Karilu ya mnyezi mungu. Kando juwa ya ukaya. Wazaza hatu ikawa wakanza wende heji. Wende wa umra. Wa ukarijaba ukaya. Kajijabira na iwana kwa jadhulumi. Wakarijazamba. Shawa upande wa ukazamrunrabu. Wallahi kamtuhunra tathawabu. Kamtuhunra tathawabu. Kamulia mnyezi mungu zenrabu mzikaza wangu. Gani na zinji na nishahidi zinji na vokali zinji mzito wa yabu wanruwa ishia. Izo kabati mru ya hana. Shaho kaza mzadza henra bonge na dura ya heya jihaniye. Kajahaniye mwana hae ze erwer. Waladzazatu kwa naparo jihaniye ulihaniye ze erweri za haka. Wadzazatu kwa naparo maturamu gajajupa njujaba mekaturamu katina erwer. Ye katide enami. Katu yeshide enami. Walada iketika uyeshida minaye. Gamwambio ni maturamu wakatu loko mori. Waparoenda mwana mshedaba ukaya timita. Mama angu anu zisa sabati ndami. Mama angu ambaharetu tujotunga rujaro mwahitima. Panungu anu tujaro mwahitima.
Kajafanya juwa za zokombo katula muka jajo subuti. No. Hajana mbiyayenda wetzabat sidami. Na izoko li sidami. Yefamia mwana mshu wamba ukangu wajua usoma hitima. Si wambia na wasome mzazangu wamba ashe mtisome. Uyu Ricardo Yasin. Mtisome. Si wambia mimi baenda tikasu likati sidami. Saba na msome hitima uke mwana hanyu njalala damina ye. Njafanya namna ya umita. Yabo mtini kaze nrabu. Vahem zazatura muhazia hitima ba mtisome hitima. Ba uo mwana angejo mkinisha yaoneha ya hoji ani huohame realite. Yabo tura mkuna utonga jerele mahitima uo mzaza hangu. Ya mrikao ya nifanya pieji ya njia hondani hangu. Manamshi hato mdubi ya hondani. Aminui mzaza he hanjia vahe wanjio wa ili hondani hangu. Suma ime manamshi unuka ujofaisi. Sebre manamshi kaudu hadisi. Mzaza mba hapa nisi kaujua kaududu ngono gimana hangu. Sababu mkofanya komple mje mjodani hangu. Mzaza ya kamziro njasubuti na msukuma. Votla sisi bala hondo polisi. Huwasulo polisi. Mwende wafanyo manamshi hamba nge na seza. Finalima hende hamba ukaya timide na mkansi timite. Mama hangu hamba ukaya mtisome hiki mabansu amine mwana hangu. Mwana mruka muamini. Se normali mzaza mwana. Nitsaba mama anga misuri. Hamba mgula niponesha risha honga wasulo na hili boturamu. Gawosuri, gwajujo chogere mazenu. Rekanda we, rekatinda we, nga mzuye hitima. Sha finalme mwanamshe, hende hambe realite ka sepalu ya. Sepalu hambe realite. Sha mzazangu kaja amin. Yonamna ya ukayo wazaza hatu kwa jari luma. Wazaza hatu kwa jari puwaze elo rezifanya ho. Ya wole wo mtsiungabu kumwela aktualite, mla mwondo le kuraji. Mlu ya benrabo bumare ya madetektivu mshido mpari saharilo goza kweli. Na vokali msede mji ya mzaza funsa mwame Jibrilu. Mumkaza nrabo. Eka amba gusomo hitima. Wungu josoma hitima heze nrabo ya kaziwa. Gujosoma hitima heze nrabo ya kaziwa. Kamukara dhwana wado fikiri. Karikara dhwana ya mwado fikiri. Wazaza hatu kwa jia kabati mzaza ya paroruma. Wenji wa mita o kabati mzaza paroruma mwana hende ya mita. Wana wenji wa vura umisu wa vura bange kabati mdaza parambe mwana hende ya vura bange. Wenji wa hiba kabati mdaza parambe mwana hende ya hibe. Wenji wa huzama bange kabati mdaza parambe mwana hende ya huze bange. Alafuizo kumwela aktualite kamtina tamba ubinadamu. Za ukaya nori tijiri rifalike mdaza woi. Bari longo za funisa ni mwame jibu lulu hata katujibu. Yaboga mjia wa mdaza hae watu ubinadamu silvu play. Yeka mzaza ya sumo hiti magyojo wana hauka yengujo gujihani hauka ya kajarese besa zmile ronko deni. Yu haki ya sumo hiti ma. Kamtina abdumasa nguluwaba hauka ya ika haparo huwere ya mba hindu. Huparo ya mba hindu ya hae. Yu tida hiti mabangu somo. Hei. Silfu plende huka na beraka. Kamkaravi. Makaravi bukumula aktualiti mwadojo kwa wazazatu wadhulumiwa. Nanu wazazatu wanuariza wadu wazazatu. Leo katila ndenai wose pa matula mtidara ndenai. Gamina kili hangu ya woda mishati mzaza hangu. Msi matuwa mtetikanga miminari kama ulu matula mungu joda zingara. Gami wa ufungwa, gami wa ulanga vamana. Shati mzaza hangu. Sha mtuweda marenge mzaze, mzaza mrubahari gamu mnungu fundi sani Mwame Jibrilu. Fundi watu ya po mzaza hida ujuja ya rengeze poinkase. Mketi mkejuma umsafi haumakali mamaziru na mkela visilvu play. Bama bakani na mhezo anada mwambe wamnikesa 6000 euro wanada mwamnikesa 6000 euro mba nje ya soma hitima mdo baane yapo usoma yeka kuja parole mba hindu lehe mwanaho ya hunika yoti sawa ne hitima ya bangu soma 6000 euro hakaswa nrabo nge nadura jihani na mkera vi mdunge bada mreda ma detektivu mdo hamba rogo za kweli shaga mjo uja yapo po masihu mheye madisote hao matake wangu mabiru na mkera vi silvu ple. Mdu hamba nguza kubina damu. Mdu hamba nguwa nedamu wakumu wajuka konta. Shaga nina mabibi yabu kwa naupa rujone realite. Shangu wajuka jumaude ya. Madetective phantom. Na mdunge izo kwele zambishi hao. Hawyeze kwele. Ukaya. Karna upa rujama nulambe wa umra nehe jizon rabu. No. Karna upa rujama izon rabu. Zaze kwa jatuwa mapesa. Si. Wabehe mapesa hao. Izo kwele. Shana mjo izo mabe hao. Ntijem kaza mzazamu nulabu. Ntije mkaza mzaza sani Mwame Jibrilu nrabu. Na mkira adhibu kumwela aktualiti. Besava pa. Usava pa. Mwendi hataga mtawawe dira. Mwendi hataga mderapeo. Uwanikiwanga mjuwao. Ya masuliga mjuwao. Pulkuwa mjio mzaza ha. Mzaza hinge na haki ya jeba niyabe noka mjanika hindu. Yo haki. Badi matura mge na dora jabika mjanika hindu.
Shayi mzaza hingi angangamu mtubari ya rende. Eka somo iti mangejo wana hewe. Watukufu ugandor maze mesaje za hatu. Paske sa fe mal. Wanugwa nili ya wadzadzwa rendo anayi. Ha wadzadzwa dhulumiwa. Se normal. Shaho njia hata mwado faliki mzaze ikawo. Watsururu mamzaze atsururu mamwa na mduhamba hanikiwa mapesa na mkajani kwa mapesa. Hajaji justifiye se normal. Ha ukaya mkansi ya bumamba zinju. Hajaji justifiye ukaya. Izo mkwambi mwana hangu njaparo heba. Izo mwana hangu yamba hao njaparo heba nina mwania. Sheza hangu gamjo hea njihani. Yonge nadura mzadi. Mama genadro ya jaji hani ya wakamba kusoma hitima. Gujosoma hitima heze nrabu ya kaziwa. Kana usoma hitima kaparo hula haujao. Hitima heze nrabu ya kaziwa. Na ukase pabye na mduka madhomana. Na mnyezi mgu tipala mataha. Mnyezi mgu yoani yo uliba hemi ya yae. Ye katirande nai mimi mzazangu sida rande nai. Mzazangu ujosoma hitima jihani. Eshaka na unihani ya mimi. Na ukama mimi dejanga mi adult. Watu kufu humbu wana wangu waji wado temanyo rabu subhanallah. Wanadamu kwa tuli ya hitima. Gadar maze mesaje za haku. Gadar maze mesaje za haku. Nimlu TikTok. Namtapote. Nimlu Facebook. Me le coeur. Paso gamjoka ya ima bibini makababa mwajuja wa sinyali. Nisidu ya banisha samfemali wallahi. Hotso na mzadza ya jijustifiye banda ya kazo nrabo. Wahundlehe wanada matuenda watu genrabo. Ya ukaya tiere ye mzadzo ima pesa hanrabo. Watu kufu garja harmaza suje za haku. Yesu jeri jao ya he mzadze. Ulo Marseille utongo mea 2 euro. Na 1 euro na wongi na wana. Wa alaykoum salam mama Riwad. Yemzadze woyi hajahunu manga kajaparo zaya mwana hunu Faransa. Hazaya wana wararu iho Komoro wana washwaidi na mwana memzima. Zembyo yemzadze woyi azenda yende arango wana hahe hama kirtasi. Wana hahe wajahunu Faransa. Bande wajahunu Faransa hawalele Marseille hakadena o Marseille. Ola mzadze hajahare mwani mna ataki. Yani avese. Alhamdulillahi mzadze ngushindu haruhora. Hendi. Owanahe badala ye mwanamshe mzima nguyenshipari. Emwanamshe mzima nguyenshinisi. Emwanamme mzima hende hata hende mala nukuhangba ren ani nanti. Hondi huya enshi yo nanti. Badala mzadze hao gena nyumbahe hunu Marseille. Wajwa kwa nishidu na mzaza hao. Wahundu wa nrome wa walula. Emwaname hezahe honanti. Guyenshi. Wajawa amba mzaza hao walungane uendeza hao. Mzaza amba wakanti na ujua ni lawe Marseille. Ni hente nyumba hango. Vomye ni baki Marseille. Walawana wazimbia mzaza hao bari mzaza hao habaki Marseille. Ola mzaze bada gemru mduhazi. Godo na ulemewa. Owanaha heo kwa mpara. Owanaha heo kwa jawamona. Owanaha heo kwa filihanae. Finalma timono plusieurs fois. Yomea. Eba hanu mimi naka umuhimisa. De ukaya handemande mbahin. Handemande 2 euro mituram. Tsitowae 10 euro timnika. Ola mzadi. Tifikiri njaka uaminika ola mkumori. Hanambia butuila, bumana hangu tuila, mumuishe hili wanade makofu, mba tsebe panu mkomori mama, hamba wimi mkomori. Tisisi mwa. Tsebe mama miwuna duta za tagutungu mia 2 euro. Hanambia mi mkomori. Yala tuifu. Ye mzadzo yoka, ruk, ani yoka, ntu vumbo yeru, ibangu jujula hani ya subhanallah. Tikazani vumbo yeru. Njaka natashwa tunganada mina ere do hato dahoni hedi haneleza. Hanu nisaze nimero za huwana hae. Ti wapara kwa tujusa. Ti wanzishia. Tamba mamaga mjorejei. Tede tijidobri. Titi hamnariali. Tede tifanya mna kursu tihanti.
Gamsa honamna ya uparo wanahe, tiwa beshe ya mesaji, tiwa beshe ya SMS, tiwa para apel normali, kwa tujusa, tiwa ambia mituiramu, tiwa eleza nugo zinji, tiwa ambia nugo za mzaza hao, kwa tunjibu, tita wanruo mjini hao, walohunu Marseille, wababa tiwa ambia, kwa jarni katamba kontrandu. Yudi shaka utsuga mimi njiva anu njina diga mrongo uo. Sibiri namna ya uparu wanahae. Sibiri namna ya welezu wanahae. Sibiri namna ya ufanya tupurtu nuwanahae. Nuwanahae wajiwangali mzaza hao. Kwa janri ponde. Kwa janirenga. Kwa jangali hata SMS kwa jaijibu. Hata WhatsApp kwa jarenga. Iwabebe wale na wambia. Banu hatomji kwa jatsu afili hana mzaze. Nimi do wando yabu na wanele mume isilamu. Wajue hadisi, watu ujua mzadze, sha wafanya na mna risaide ule mzadze ili mba yungu yale. Na magali mzadze mgu ya tuwa wana ya renga wana komori haru magalir, ya wabiha hunu Faransa, wajawalo na vimeyur, wasi waranti mzadze hau ya galiru, bahari mzadze haharaya ya walunga wenda yu ikawo wenda wadiminaj. Subhanallah, subhanallah. Nyezi muna niki khatima jema mwa turam ke je suis là. Mama angu ya lokomor. J'arrive même pas à trouver le sommeil. Bwatina kati mwishia par jour. Nyingi gani manga mzadzanyo mrege nujaunu. Mrati mzadzanyo ngu sofre. Mzadzanyo ngu tabihu. Hidi hatangu meyo. Finalima leo kawa juha wa rugari msaidi ya wa mzadze. Nyoti pia gamjo ujombo mbe aliti mpulasheo. Yekati vubwe madzina hanyuba nugamjo mbe mpulasheo. Ekan vubwe mjiwa hanyuba nugamjo mbe mpulasheo. Timwetiza ni mesaj. Turumu wababa wa mjini hanyu. Wababa wa wabayaze hanywa. Olwe ya ujuha. Watahinamna. Womji wajimobilize. Wasaili mzadze woi. Woi mzadze ulo na nyumba. Ulo waeche. Utabiho. Uwanahe watu hafili haradu rafanye 5 mwa asimwa. Watinata uishi ya jidzima na uwanahe ya waringa uja unumanga. Rijaba nuridema demsaada wa mwana mshohaku ya bala mnamwana ya kaenjikape. Ye manyanya ya mtuwa honda ni ye masihu. Rihundu vahanure deri mbeha. Hede ngu lalo ngu yeshi. Imjomba hene fami. Turamuye dibainu uripasheo. Eti mpanisho ti mvumbu wa nimji. Ti mvumbu wa fami. Ti eleze mahadisi. Si eleze mahadisi ya ukagabu mwana mshohatu, ya bira mayote, ya bale mna mwana mwade, wenda larinyo, ya wasuli unu Faransa, ya jamarsei, ya kadene mwanyanya wambebe mzimzimzimzima, ya mwanyanya hatowe hamtuwa hondani, baharo wanahe kwa tusuporte, ya mna mwana indika peola. Walikum islam mama sheri mama Ferdina. Si zamba banu, ba hii uwobu ya tulwa honda ni dene mwanahe endikapa. E mwanyanyade ya mtowa. Nifamika mjajuha. E ya juhanda mitiramu. Na tambabahanu. Ya yeshiyo. Ya ebergewa. Ya saidiwa o. Na temande edi. Wanade mwasaidi mwana mshohatu. Yefami wajuha. Vale debaila ulade mwana mshohatu. Vale ulade mwana mshohangu. Turamu hafanya nai. Na wana ngosu kuna rongowa. Kamjaparu mbeshi ya mem 10 euro. Kamjaparu mbeshi ya mem 20 euro. Mimi dena rongowa. Walu wanadamu wa msaidi yao, wa mbesho misaada yao, finalima aba habada mjuha mreklame, kamjapara ndata wa msaidi ya taransano, finalima gasne mzazatroi, o wanahahi wajo ujuha maudu, bada tasiri jari rongowa, na waka jawavumbwa madzina, kajavumbwa mji, shawallah shawallah bada wababa wa homji wahahi wajua kwa janika reponse makarima na wambia garjo wafishiva Garjo wafishu Allahi na mnyezi mgu. Uwana wawanahe wauti warungoza. Uwana hawa wauti wabesha SMS. Na yamba kujanreponde. Sha SMS ekri. Yofardhi wiwone. Si tuve upa. Mesaji ya WhatsApp. Yofardhi wiwone. Si tuve upa. Ye mzadze mgu tabiho. Yamba mzadze mshangai gabo. Mwaname kuplu. Ya wanruwa lolana. Mwaname ya ringa mzadzahe uja unu Faransa ya bwana wege unu Marseille. Haringi mzadzahe uja unu Faransa. Ihadisi yoti ya babanu. Ye mrumshahe hamabia tuwa mzadzahe hondani. Dizwe bwana uha tuwa mzadzahe hondani. Mzadzahe kaudu ebergewa. Ya wei zoti longo zanyumeni zijiliyo. Izoti longo zanyumeni zijiliyo watukofu. Uwa mru ya tuwa mzadzahe hondani bade mrumshahe hamabia tuwa mzadzahe. Dizwe hatuwa mzadzahe.
Nzaza he halazi wa hunu hata. Ha héberge wa hata. Yo bonjour mzimba balashmi. Na hingara mba wa tukufu wa zaza hangu. E mzaza wengi haru matambu. Mimi tunamu tina utuwa shinda yodo ukweli. Sevre ga mjo mtunda. Ga mjo henda yavo. Ga mjo mnikemba hendo mjo ushinda. Ga mjo fanya heni tupurtu. Ye hajua. Ye nge mnono. Ye ngeje. Izo ga mjo fanya. Nukana diero ga mjo mhule mba mruhagi. Shanari msaidi ye hatu wana hae wanjie kunguni. Wa usiku wa juhe data wala wai huwa jahu nunguwa unwe mzazao. Waone kwa zlatulia hebo ya jaya. Waone gena shahula, gena mbahindu ya hula. Yaone mzazao katutabiha. Ye mzazao ya tidoro. Haukaba nusisa le pire. Subhanallah. Vuza mzaze mwenye urizaya. Manede mungudu wazo ikoza samezi shenda. Se mzadzahe mwenye uhuzaya sabu wanawashe. Ritabidi mwaname suhambali nubandi. Mwaname suhambali nugavroshi. Sha mwanamshe ikawo ngojo zaya. Gojo sante ikoza humbani haho ili haure sante 9 mois za grossesse. Wadu waranti mzadzahe ya sufra o marse. Mzadzahe heda hata ya meyao. Ya demandeo 2 euro. Ya demandeo 3 euro. Ya demandom la mhulie mbaani ya mhulie mbaindu yale. Subhanallah. Banu wanadamu wanua jamaga wajwame ni hazespri. Wanadamu wanua jamaga za kiliza hao zitlawa. Yode manaika orijuhanza silvuple. Mzadze ti wa mzima mwana ti wa mzima. Narisaidie mzadze woy. Haukasevre mzadze kawbidi ya nungi wana hahendeza. Shaha haraya. Yehebo ya haraya. Yeme yersoli sodo umlata. Emir solution do mzimbia wumzadzahanyo haini erreur mzadze alon yo wumzadze mumzimbia dar mkanza mumrege myashida nyina ye imomlio hamba katsuhuja eske yabonga mumzimbia mdiwa zakaidi ya mregani jamono mdiwa zakaidi ya mzani mdiwa zakaidi ya mzani nyezi mbuna pone shari gamzimbia wumzadzahanyo bahara ya jamangari yani yabonga mumlonsio ya fe Marseille. Ya jifi, jie ya fonda ni yao. Zembio zangu ntahe mna mwana mshe. Dezole mu ya mna mwana mshe. Ntahe mwana mshe. Yende ya bakide na mzati. Izo de zembio zangu. Ntahe mwana mshe ndia nshide ina yao. Insha Allah. Subhanallah. Ya Rabbi. Bani gabu wanadamu wapewu. Ntazamru mwenye uhuzaya. Si wasa wenji wajazao wa hafa. Wajonza kwa wajazao nga una muo. Nga wa una o. Nga nshida una o. Nga la umba hindu. Nga lisa wajazao zio. Liwa mzadzo na mruka jeka uamini kaya mkomori na bala ula mkomori. Henu siku mrugu mono. Yeli atsogo ubate. Yendo na hii. Na umea. Mruka jeka uisika ula mkomori ya Rabbi. Shamrugu wa mwula mjeni. Finalement, je ne découvre que nous sommes Ya Rabbi, comment tu vas manger quelque chose? Nous sommes à Tile, Ya Rabbi. Nous sommes à Tile, Ya Rabbi. Wajua jonza kwa tizango yabo. Wajua jonza kwa tizango karibu. Au lieu de venir prendre soin de ta maman, tu l'as laissé elle faire le mendiant. Gutsogo meya. Gutsogo demande wanwambe de ero. Gudemande wa rabu. Gudemande kabila zenji. Gudemande wa komori. Izo yeye hatsatsaza katsata mdaka ujua. Vreme ya Rabbi. Adiga wanede mwapeu. Adiga wanede mwapeu. Naskine tso djwe fasili ya mtadze. Mtadze mungu. Mtadze kafani siha. Mtadze inu diyama. Iba nu mjou regrete ni kam tadze anyu hafu. Wallahi na mnyezi mungu. Na mnyezi mungu ujom hati hata hali. Mnyezi mungu ujom hati hata hali. Gujo hulangu wajom lela. Wajo umanza. Wajo umanziza. Subhanallah, ya Rabbi, yezibu na liki khatima jema,
Ngugena mzadzaye kutumfaria wa mwanza wa manjiza wa mtukuza. Shamanada mguro tindzadzaye. Nabala ngulonro mbula londro kufanyo viyaye mzadzaye kutujwa heli ya lala. Kutujwa heli ya juha. Vutruvele kilo do oublie no mama. Maulu gamjo uja msumutima bukaya tulamu haramu tulamu hampata naibu. Gamjo msumutima bukaya tulamu abaleza ngozanyo ajaanu elezo sosyo. Yeba tiyanyi dabu vremande andupan dabu ntsonfu mbuwani. Shabie tu gamjo mfuma na ukanyi tsuwana damu. Subhanallah. Subhanallah. Wadzadza kluwanga, wanashwa kluwanga, ikako kwa shiduwa reziste. Ika kwa ishia ule jibule mzadze, mzadze na wala wadzadza wafu. Wanadamu wanashwa kluwanga, ikako wajaparu shida. Wareziste, ika waonu mzadze, hawa ishia ule jibule mzadze albashuli. Nabalu wadzadza hawa wafu. Leo mdugu shida tangulo kilo ele kuraj. Tu manje tranquille, tu vis ta vie tranquille. Ta mama elle est là en train de souffrir. Elle mange rien. Elle fait le mendiant alors que vous êtes là. Subhanallah. Ya Rabbi. Ya Zimouna Lika Sitara. Ça veut dire quoi ça, Ya Rabbi? Zaman le zéro zaku zitso sawa. Pourquoi on n'est pas... Zaman le zéro zitso sawa, Ya Rabbi. Pourquoi zéro zaku zitso sawa? Zaman le m'natoura mwa kamama. C'est un diamant. Je suis désolé. Je suis tellement désolé. S'il vous plaît. Nous protégeons Azazahatou. Nous rendons Azazahatou. Al-Janna Tata Akdam el-Ummahati. Yembebo Yahoo Azazahatou. Yembebo. Guyon Simonaro Yahoo Alizaya. Hainim Rujoko Sam Zazahai. Na dujo kaya kaja kana hunda yembebo kana hunda ani kana unjarma ani yembebo ya Mungu. Yembebo ya mandu mzadza ha. Duwambia haina manedabu mkomori. Ujo kusudiwa. Rifanya na mnarisaidi ya mzadza we. Yatsendi hata hajunundu ani hanjonzi ani abingume. Zembio za hangu. Nendi hata baike matura mnyatujo hula komori. Uwege nefami mga ukaribu. Ye mzadzi wendo mtunda haina usiku. Ye mzadzi wendo henda numona haina usiku. Ndujwa ke mzadzi woi kajama kewa namba hengu. Izo ndizo na jomba mnyezi mngu. Lungu mwana mshu haku hiku onhaza ha mnyezi mngu. Yedi ya mangari ya wadwenshi. Hauka mzadzi kana ulo hende unwaji na nabonge na nyumba. Izo ndizedu wa jomba insha Allah. Lungu wanada mwaru honjima. Lijom saidia. Wanwaju saidia. Lifanyi namna insha Allah. Ya ujoka nambahe ngu nifanye tu por tu yani kende nare mzadzewe. Ya mzadzewe ya tsubaki yabu. Ya tsiruhe ya tsunanza ya juwa banguroha. Haukaya ya jusaidi mzadzewe ha saidi ya mzadzaha. Waikau mzadzaho hafu wa msaidi ya usaidi ya mzadzaha. Waikau mzadzaho ngena muo na enge hule na usaidi mzadzewe ya usaidi ya mzadzaha. Waikau hufanye mzadzewe imbajesti ya bo hufanyia ya mzadzaha. Ya bo huyesheya mzadzaha. Mnyezi mgu narnike khatima njima insha Allah. Mnyezi mgu narnike mwisomwema insha Allah. Mnyezi mgu narnike sitara wadzazatu insha Allah. Siwa nardu njaru hurkaniru ya ulujoka ya kabana hinru jamzadze. Kabana hinru jamzadze. Owana wanwe mahala ni wadi wa hunreregre hata wajitwe. Warejiomi duni hamzadze hao. Wadojua ya ukaya kwa na uhunraravi eka kwa jareti rapilo plivit posibu. Rahaka ititrotar. Gejo katrotare ka mzadze hafu. Na mzadze gujoka na muma hajana domoti. Na mfanya hani za ufanya bu makalibu oshi. Buwana washe wape wu. Na wabu shababi wape wu. Mje mwone mzadze hanyu. Mje mwunga solisu ya mzadze hanyu. Mje mungate mzadze hanyu. Raheja katrotare.
rahijaka trotari. S'il vous plaît. Namjemmo nemzazanu rahijaka trotari. Nanani wanadamu maisila mumlobanu, s'il vous plaît. Hain ujuka nambanchida. Ujuka nambangongo. Narsaide mzadze woy. Ne atiro hendadu himarume maluka. Hau yate darmazi aredobis. Ne yate don ziani adome yawanduika uduwa virawa. Kanike 2 euro. Nike 3 euro. Subhanallah. Subhanallah. Nizimuna neke khatima jima ya Rabbi. Nizimuna neke musumama ya Rabbi. Gamju kazi mbizangwa mjuhunra manamshina duba kidenai. Ganjuhunra mru yende bakidena mzati. Shazibaki nizero hujema zahanyu. Zibaki ana mwanadamu ikaulu na mzazi ya juka ya mzazi tiwa mzima. Rifanya usaidi zijura msaidi ya yakanema na enjikapa. Yefamia hae wadaza huyatula hodani. O wakati na heyava nunarongua ya saidiwa. Yodo wakati famia hae waishia. Voturamu ya rongua wanzo ili waje wafanye batani. Wadu haba ukaya turamu harende nai. Turamu hafanya nai. Turamu hadipatsaibu. N'importe quoi. Vous pouvez aller vous soigner. Mtowe mwanyanyanyi hondani. Na mwana endikape. Mda zaka mjarongoa. Si hundu solisi ya hundu mbabanu hende ngulalu. Ha hundu mbabanu ngubaki. Si heyaba nusirongoa. Hasaidiwa ni wakomoro. Hasaidiwa ni damoti pia. Mdu hamba ukati mpwanishao. Eka muheyaba ni mafanya viduma batura mbalaka urivumbua. Da yudu wakato alwajo mjuwani. Ha ukabu narongoa kabati ya mjuwani. Watukufu. Nalifanya hai niza ufanya silvuple. Hai ni mlulu na mzaza hai. Niwayafiwa ni mzaza hai. Nifanya namna. Risaidie mzaze woi. Yatiparo joroha. Hanjianziani. Yambe mkondu ya me 2 euro. Haungube ugumeyo 1 euro. Wakati kawa hai nizo ikawa do mjo ufanya. Yabu msaidie o wazaza hanyu wa mzani. Nana o wasawari vadingu. Subhanallah. 07 73 90 17 54. Ral djadjar mo deuxième sujet gam to numéro 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Yo de numéro ke do nzali para ranim lohu no Marseille ranim lohule na sadim zadze woi o wana hahe ho huja wanjo ham zadze hao wa ndo kam zadze hao katina shapuza ha ukanga amini ka partir na rongo aban sule serte wa mji wa hai no wadada wa mji mzima ikaudu na waruma ikaudu na wabia ezunga we mzadze woi etabu ndo mzadze woi kwa jarini ka response o wadada wa nungo ajo ishe message ngwa jo para wa mji ngwa jo kan so hadis ya uka prochaine fois tura mungu jo vumbo mji wa hao prochaine fois tura mungu jo vumbo e mazaba o wana hem zadze woi ha ukanga amini ya ukaya ye message yinu ga jo upase ho sonima wa mji no wadada wa mji wa hem zadze woi ika ngwa hunu Marseille tiwa para tiwambia tiwa rongoza tiwa para tina na tiwambia hawaone so sikitifu ya mzazo ya tabi hao ri aminu kwa mesaje ngejo wasuli harmo mji wakao neglige bada tiwa para tiwambia kumsa final masure sertika wano mesajinu ngwa jo reagisi ya boho ujuhari msaidi yenge tulaz importa ya boga msaidi wadzaza hani ya boga msaidi wakukwa hani haukaya siwa kumuri karjazu ya rduma njie mwanziani. Karjazu ya wadzaza hatundi hata asepua. Dabu hata gabo mbaba tuwo. Shawo mbaba ulojweni. Ikao ngulipocheo. Uo mbaba ulojweni. Ntina ujabanu na mrongolea. Haukaya wangu joshinda. Ya juhe ya fanye hazi. Ngutongo juha dozungulia. Ze boulevard nationali. Yome ya 2 euro na 1 euro. Uo mbaba ulojweni. Ikao haka hasi kumuri nyumeni. Hajaza ya sikomo lila 2022, hajaza ya 2022 ou 2023. Ngutso ngomeya mwanziani, uokarna umrongolea wakatika uonge na zemvuzaha. Watukufu, antukai mesajia, e live utanyu kazo avertisma d'infraction.
Ton live a été signalé pour information personnelle, des infractions répétées pour les entrées. Gamona, nim le TikTok, comme tu tapote, des gens qui ont signalé, et vidéo signalé, yamila okaya, subhanallah. Mouisha Zona Soma, subhanallah. Essayez de tapoter et envoyer les roses sur certains, Gwadjo Rambo Yaukaya, Kartibanu, Haoumen Yashanga Sibanu, Haoussaïdia, Wadzazahat, Haoussaïdia, Owakomod, Haoudirimiliana Hanjima, Ema Kalboas, Ema Bibingo Yabongo signalé, subhanallah. Nyezi muna niki khatima jema. Hohan zahe robbala alamin. Haini mungu ya leo joka ya we mzadze. Jam mzadze. Ulonzi yani. Usufre. Utabiho. Ulona wanawararu ya warenga ujahunu Faransa. Waili wanawashina wana mzima. Waranti mzadze hao panda simu wa kwa tumtunda. E mzadze we ngomo nziani kutungo mia 2 euro. Robe mnyezi mungu rimsaidie ya saidilo. Robe mnyezi mungu owanahahe. Waone mesajinu. Waregrete. Wajitwe. Avant qu'il soit trop tard, wado jokaya mzadze, woimru kamla tsauka inde jannati inde mbero, wakati kao ni wapara, tiwafanya message, tivaya SMS ze numero, gazi soneo, tipara wamji, wamba wajufanya namna, wababa wamji, wamba wajufanya namna, wawarongoze, walikontakte, kwa jaru kontakte, isho de sharibe habanu, wamnyezi mwajoro ni kasitara, insha Allah, rifanya hani za ufanya, ribahare mzadze woi, ya tiparo jojuha, ya njiyo mwenziani, ya mengume yodo ero, shaya ya baki, ngebegeo, c'est normal, parce que ma kalboshi ne ma bibi, wajaba nungwa sinyaleo, c'est normal, Facebook i bege, hunui bege, iyo kartina hata masta, kabati hata, bizarre, wakati kanga rambulana, nyezi muna niki khatima jema, zibaki, imanza roho, ne manza hikma, ne manza taufiki, wakati kao karna uparo jokabanu, ruwane mkomori ya tabihe, hau ya sufre, hau ruwane mzaze mkomori, hau shababe mkomori, silsa jin rongo za husu, rimuhimilie, gajo muhimilia nezi rongo zi change, silsa jin wana mshatu lohar matambu, rimuhimilie gajo muhimilia nezi rongo solisyo, gerade mzaze mwenye uzaya, ya zaya, ya rongo wana, ya lela, ya jahunumanga, wana wajawamvuruza. Mzadze alo mwenziani ya meao. Sha alhamdulillah, rishili, timankadre, timhansi, timfanya mbakursu, mgeyabo, rirongo zangarlindao zere ponse za huwa baba wao. Kwa jaja, riparo wana. Kwa jari jibu, garombo mnyezi mungu, rungre msada jemisada mkwifanya. Hentse mzadze uo, ya keyabo, ya titabihe, ya juamba mguru hende ya mei, haukaya mzadze. Mnyezi mungu narnike khatima jema, ya narnike msumwema, ya jale wazadzaha kuwa kiarma sitara, hani mdo ya lojua ya ukaya, e ya tupama mzadzahahe, omgwa jihana magomli ndao. Nani ya rati mzadzahahe, ya enshi harma maisha kanke, na lojua kumgwa jihana magomli ndao. Uwa mzadzi ya mwanzani ya mwanzizani, ya mrengani komori nyo wararu jahunu, ikawbidi mumbame, mumanze, mumanzize, shamja mumvuliza mzadzi nga harma tambu, mzadzi ajihundu hadepansi ya hata... Ngunjo mwenzi yani yomi ya 2 euro na enero. Subhanallah. Shaka rombo mnyezi mungu. He mahaba ya hanyu ni wazadze mredungao. Nananyi mazababi. Nananyi wanashohatu. Rifanya tupurtu hati mzadze wei. Rimsaidie. Hohanzahe robbala alamin. Ye mzadze hati paro jojuha. Ya bengondu ya one fulani. Ya one marabu. Hau ya one kabila nrojina. Ya bengumniko 2 euro. Hau kanga mwanali ya mwajohu kama deside. Wende warenge mzadze hamando hii. Ule mrumdu hazi. Wanzedu wa mkaze bahanu. Hau wa muwe. Hau kaye mzadze. Ramasihu ya ujua sovonsi. Mitsane ujua sovonsi. Anzaji ya tsahemba. Hinu yale ili haumea 2 euro na 3 euro rujuhanza haini mwanadamu ulona roho gama mbude walona ze roho wakinaya waelewe ya ukaya hosaidilana yo aula rihimiliane haini juka na tambu juka na problemu rimuhimili ansampursa mnyezi mga mvukisha po mnyezi mga jofukisha mzadziwe insha Allah watu kufu garande harma duze msuje mnyezi mgu naniki khatima jima insha Allah yoni melunga rilepiteo 07 73 90 17 54 07 73 90 17 54 07 73 90 17 54 Watukufu narifanye tout pour tout jeli parane apre yowlona wende uparo basa s'il vous plaît ngo paro umenye hey sinyangu nyezi mungu naniki khatima jema inshallah nyezi mungu naniki musumama inshallah. Haini manada mujwe share video, ujone video.
Resaidim zazakoi. Ya enchi dans le tranquille. Ya ti paro jour en dat side de héros. Mungu ya jailio o wana hai homalani kado walio. Wa regrette avant qu'il soit trop tard. Wa jua ni mzadze hao. Wa keda una mzadze hao. Haukaya mzadze, mzadze, mzadze kafanyisi ha. Mzadze mru ya hifa mru hafu. Gani na mvunga mlaonga mnaonga mwenyeshi yonro mrati mzadze hanyo. Sha wallahi ngabu wakati kao. Ngojo zingaro, ngojo kamade, ngojo karmatambu, ngojo para le dina la mzadze. Ngojo shemeza le dina la mzadze. Watukufu nga jaru madweze msuji. Nyezi mgu narpwene shari shahu wanadamu wala hitima. Elaifu nge jow sote au kaya nge sinyale wao c'est normal. On est là, on parle pas du mal aux gens. On parle des choses à notre communauté. Pour qu'on soit réunis, pour qu'on arrête le mal. Les gens sont là de signaler le live, subhanallah. Et wano wanadamu hindu wa signale live ika ngari. Gari ndaundi yom zazulu haru matambu. Ya nshi haru matambu. Ya lau haru mazetambu. Ya Rabbi. Watukufu ganja haru mazesuji. Deuxième sujet. Bo pale jila hongali yao huna tarugwa ishi yao s'il vous plaît. Watukufu ganja haru mazesuji. Deuxième sujet. Et deuxième sujet. Yinu kuplu watsona makertasi. Ye kuplu yo wajawa lolana. Wazamna mwana wahundu shababi. Yani manamme mjomba. Hunu Marseille. Ikao. Hawarengi ya mna nyumba. Bande hawarengi ya nyumba. Wadokaza 350 euro. Ye numero ndiyo natowa. Et numéro de Yona Evumba Yabo, 07 73 90 17 54. Chambre n'a t'y pas de parce que vous l'avez déjà coupé. Bande Hawanika il a nyumba, wado liba 350 par mois. Wakanam na manam zima, bopa, et ma kalimaya honga hea ou nwa nwa ishiya. Evunguzaleji. Watukuf. E manyanyasi wola banda hende harenge nyumba, hakawienshi, haunguienshi, ndayena ye mrumisha hae, mkomori, diarenga he adresi hae ya wanika. Banda hawanika, ya wanika, ola banane mrumisha hae, na aboye ufanya mnahazi, wa batima. Yohenda zembio, haukau mnahazi wanwari, halivi ye nyumba. Ye nyumba yu hairenge gasina 2 ans. Mahamidi. Mahamidi ndabu ya renge nyumba yu. Kajaparo tarde mwezi yake kalivi. Finalma, omwezi, wakati yaka ujaji ya niso hunda wana esheki. Lo mwezi wa mwiso, ikao, kajaliva, haka ujanze jata ganyi na mwezi wa bili. Subhanallah. Bande hajaja saganya mwezi wa bili, ola manyanya mkomo lihampara. Hamambia juska metuna ya mnarialua hangu kajanjia. Ya mnuna mnika ya sheku, ya mapesa raha kajanipara ya nika. Mitido hutabisha hohuliva. Narifanya na mnabano liwa, ganjohunika ya mapesa hao. Gamjo tanganya no mwezi wa bili. Ya bonga mjohunika setsa, haka ya mwezi haka uliva, tulasa sekante. Seki ya piri sekuwa buatukofu. De ukaya ula mkomolole handu suamena sababu na mlaonda ni mwende zani. Na baridi, na mrese nyumba mroho hondani. Ula mabiza jirengu. Ye midu homo liba, mikadu homo liba. Leonga mina mna problem. Woi niko mkineshe kia hangu hambara hakeja. Keja chanjeo. Finalima lindaba gamjohuliba omwezita unugondu wa hiso wabili. Ganjohuliba zedomwa. Hamambia mgoro hakuturo. Subhanallah. Badisi wanada mwanzaro hombi. Manyanyu ho mkomo likao gena dweza kajaparo tarde mwezi. Haja haho mwezi mzima kajashida ya liba ngujoka utsaganya ye milia hulibe. Humforsi ya laonda ni na daridi ne maana ne mrumshi. Humambi kakajaro hangojo mpulie polisi. Ola shababi kajaro handizo. Ola mru henda wapulie polisi ya latif. Subhanallah.
Hele hawa pulie polisi, polisi debarke. Waliwaza ya ukaya ye mwenye riziki Mwenyezi Mungu. Ulofikirike polisi ngejo warenga. Na bala waza ya mnamana. Baike kwa jashida wakanaze posibilite za hundamriya deklare mana. She mana hazala harma territoire France. Hazala hunu Faransa. Ulofikiri ngwa jo utolo. Ye polisi yende bala. Mwenyezi Mungu hafanye siri asrari yahe. Kwa jahondwa ni problem. Ye polisi kwa jawatu wa hondani. Wewe juska metina duanzo watu we. Tenke topa. Ekaidu hanza wala we. Ye 600 euro kuna unikiwa. Monsi. Hufanya upe uhopuli ya kupli ya wandwa suna kiltas. Na enda wamba we mkomori. Useyabu wapule polisi. Umana de muapeu. Umana de muapeu. Weti hindu. Wanunda wala wahunda uze sejuru nyumeni. Hawa hunda uze sejuru nyumeni. Wapuwezi tuwa wala ta. Wajirede makalbikasi. Na wanadamu wapeu na zifube za moro. Na roho za kutu. Yende ya puwe polisi. Da haruole kajashida ya libo mwezi. Na kwa hamba gujomlibe mezi mili deselku. Ndizo hama mba ya rohe nabari ni kajaroha. Hampulie polisi. Hampule polisi ye polisi otu wajinga. Hunu Faransa baike kutuliba nyumbe harme bari liwe kutolwa. Yuye mpapi yuko hitwa ni hao bo sinema. Woku ji utolo harme baridi. Ye baridi ngejo huisangwa katu wambaroha. Alafu umana da muapeu. Na vanu haru maizo wa wanru wa mjimzima. Vanga mwone hadisi eno hami. Wanu wanru wa mjimzima. Subhanallah. Nyezi muna rponesha risho wanadamu hamada wanu. Manyanyuho. Wamnike nyumba. Panda mahamili. Ya tuparo tarde mwezi. Haja hata gena mwezi. Omwezi wa mwezi ndu ya ndiso. Omwezi wa mwezi ndu ya ndiso. Ani ya hunlele tar. Ya hambangu jo huliba. Le do mwa. De selko. Finalima wadua mpulie polisi. Na buha mambia. Habanga njo upule polisi. Kakujaru honda ni. Ya wapasa gwanzu ya jigalise. Bada kwa jashida wa mtoa. Gwanzu ya jigalise. Bum mesole koseyi. Bada kwa jashida wa mtoa. Bande polisi kwa jani. Kajarengwa dene mlumishi wa suswa komori. Yudu objektif ya mwanade muhamadoi. O mwanade muapeu bonuhusi. Gawena roho ya kinyama. Gawena esprit ya kinyama. Shau mwanade makabidura mbukaya. Wei manyanyu homo mjini. Leo kajashida ya liva. Sepenkesto mpule polisi. Watsubi nade muapeu. Alafu ngujula onda niha. Ngujoroa. Ujungwa beka kujungu pule polisi la fujo uduhamba ukaya. Nono la tsinami. Uchoka vrima uma nede muapeu. Mrulu na mwana. Ulibwe nyumba. Mrulu wadzima. Umpule polisi. Subhanallah. Merci beaucoup madame le conseiller pour les roses et les cadeaux. Nyezi mouna pwene charishahan. Nyezi mouna nike mwisomwema. Woya kakendu zamru hawe manzani wamru. Hawe ulubavuni mamru. Wodi ya rende hafantomu. Ya rende hamanada muapewu. Asopwe hasibabu. Setsa ero. Wendi wapuli ye manyanyuho. Ye polisi na ene mrumshe bada kwa tina kirtas. Komsi ye polisi wa uwa juhamuwa. Komsi ye polisi wa uwa lataze kaseti. Oh oh. Bwadu huturu keka. Domda ukanaberak. Merci beaucoup Bumbenji. Merci beaucoup. Nyezi mungu narpwenesha. Nyezi mungu ya rijani ilike wanada maudojo ukaya. Lilawa harumatambu. Rija manga jeri tsahe. Rija jeri tume. Karitua uhimiliana. Hambi asopwe mrapulema nye polisi. Kuplituna rugozayo. Komkwa hukanza wende wasisuwa komolo waili. Hasibabu 700 euro. Hautuwa sa 50 euro. Yatushida ya huli baharuma mezarma nyubaho. Na weyo nyumba wakarenga. Ika ugarde address. Umanada muapeu wallah. Umana de muapeu. Tibu du bonnet de mon corps, butura nufu mwana de mua. Butura nufu mwana de mua. C'est normal, wana de muhammad an yibidim dofu mboulo. Wa komani pia wa domjuan. Subhanallah. Chenda po zero ozatu za tsurendo hamade zanyo. Da po zero ozatu za tsurendo sa onema fantomu.
Ikao karina ushida mlia kingi ya heba ni ya tuze mwadabu. Hau ya pumrushe hu. Hau ya vumbwe famia wadu. Hau ya mvumbwe ni buma bibi. Mledi hama fantomu. Na mlumraji na uhajo mvumbwani. Mimwaju na rivu mempa. Na minga mparisu ze menas domor. Ze sujezanyu mparisu ze menas domor. Gamparwa no menasewa. Izo zon tipi anga sifanishi hao. Alors que je suis là. Yo l'onero yangu mnyezi mgu. Subhanallah. Badika wanadamu apewu. Mwanyani humo mjini kwa mhumiliu hashari haruhombi. Umpule polisi hayi. Valaba. Arrête de m'appeler. Mwanyani humo mjini. Couple. Watuna atak mbakertasi. Wasufreo. Ye maname ya tapaleo. Ya libimba nyumba. Haratemezi. Gwompule polisi. Finalma gwanzo do jujustifi wambaka. Wetili wa wapua. Nabodo wa wambia wakakaka mjara mjopo polisi. Ye polisi kwa japaro ndai. Wende banda huwapara. Gwanzo do wambaka wetili wa wapara. Yoro wambi hindi mlonio. Izo kapu wanadamu wenzo wajwa utikuwa badaga mzabu. Nani kanju mambiani. Na mde sikiti ya zemozo nyondo usikiti. Zero hozani na zido pasu hazonjia rohombi. Winga mjoka kuya jumba nafasi bienveni. Nyezi muna pwene shari. Wimaneda muhingi. Dweza za kamili. Ya mlutona kertasi. Ya kawuli bahaina mwezi tulasa sekantero. Mkumo lihamadawe. Finali makajashida ya liba mwezi mzima. Ambangu jotanganye mezi ya milia hulibe. Deselku. Ya hunike setsa ero. Umabe ya rohema sihuna mana. Ndo ya joro wakumi baike njashida na libe nyubaba numiliyo. Ye mwenye haba liya mabandi njoba na mniwe honda ni hunu. Shantso da narumani bari de masihu ya. Kujatata za wambangu jopo polisi. Ye polisi kejatade. Yija. Haruma trajuru wa rungole kalimalo. Mwanzo ndo jisifu ya mbati ndawe. Badi mkumori mwanade mwapewu. Badi si wanade mwapewu si. Gani mgozo kwa na mwanada mweza surazahi na bala. Iruho ya hengu ya kinyama. Iruho ya hengu ya kinyama. Ya Rabbi. Winju waluna zenyumbe waluhu nwarende wanruna hii. Gabu mwanamu shohangu wa hatuna hodani dene mwana. Na wu mwanamu mahae ya mregenyu baha kanza ya mbule ya reme. Hamdemande. Lesuma te beze. Uli mwanamu shohahe. Yesu jeyoti ya babanu. Oui, ça va, papa Marisha. Où est madame Chahé? A toi, madame Chahé, on a dit que tu as bien dit que tu as bien dit que tu as bien Subhanallah. Où est madame Chahé? Ou mzaze na mzaze. Ou mzaze ou mbaba mzaze mzima. Tu as un baba. Y a bon amdo jokaya. Nous les Comoriens, on est vraiment mauvais. On est vraiment mauvais à la tif. Subhanallah. Nyezi mguna niki khatima njima na mwisomema. Mnyezi mgarenge zezeru hoza hatu zikero hoza ukinaivu. Mgadu joka ya horenda manama na ihasibabu mapesa. Vumie uhunu manadamu rahana mali. Hunu Marseille Faranta. Muvumbu ulua monziani haru hauka ikangamina. Mitzanzanone mgia tabie. Kabati shababi Marseille. Wala mzadze Marseille. Wala ni mebeni hangu Marseille watu John Swift uhanro. Tidizu namba udo muhono hangu mimi. Kabati. Ze plasi zonzi pia. Haina pa nimbo ajona ujomba tiramu. Shapo. Ukanga mjwe ukaya. Ketubidi nilensaze. Ola ya koze. Hawola ya tabie. Izone za hunde mzadzahatu. Yalo hunu Marseille ya tongo umea. Owana hae wala ruamranti. Owa ili wanawashe wa abandone mzadze hao. Ye mwaname hama abandone. Bahari mzadze katu wa suive indazahe. Bahari mzadze kwa tumdunga indazahe. Izo zonti pia zifanyishi yanga zifanyishi hao. Yode manara demande. Haini manadamu. Ujoka naro.
na imani risaidie mzazi woi hatema kato wana hae wajua ureveye avant qu'il soit trop tard wajua hubili mzazi hao chasiru hubili mzazi ya tsundre boulevard national yomea ya tsundre hebo posto yomea ya tsundre armaze arabe de bus yomea sha mzazi yake tranquili bo mnyezi mga juu jandia ya hundra sitara ya sitiriwa na haina mwanaika ungu jo mkubali jeli kami mitula mti mkubali ya bogarambi yawe shababi woi ya ukauma na damu wapewu wena rohombi hojuha ufanya mbanu kuhamba rohombi uje wangamize mwanyanyu ho mpule polisi iyo kabatikri muhamadiyo riparo fanya mesajibano ya mwana mshete na ikao hende hafitine mwana mahae bade mwana mahae hahulukiltas nationalite hatuwa pasporuj na kati dandita chifaransa ola ajihundo da mfitine ya bade mwana mahae katumnika mapesa hende halula hende hafitine mwana mahae iyo riyamba gasina ena hende hafitine mwana mahae ukaya wei ngale pasporu hende pasporu ashikomo ya mwana mahangu Waisi mbaba mzamzaze mzima, ema kilta sarumi au yala hahulu. Wede mwanamshwa sa propre soeur, hende hambata mfitinia. Izo pia lizamba vano. Kabati ltujo hamba, eka ipasa rivukishe mwanamkomori. Kabati ltujo hamba, eka ipasa rivukishe mzaze mkomori. Kil pleu, kil neige, on va parler, on va dire. Mwanadamu ya vire barini, ya sufre, ya latema ali, ya rengeriski, bahari ya wanadamu wenji wa hafa. Wasaya wavuka mre wasulu nu Faransa ya jau na mre da puli mre polis ye mru hamandu mre mbahati shekaja jomti hitsensingo mru hamandu lo kriminel ou mru mbahati shekaja jomti hitsensingo ya tourne deux fois, trois fois va ya mene bo vazi va en affaire mre ni ya hukum lopo bango ni kiyama ha mre ni ya fepirizo chani kam tutsu sikine kawai habiru ho barini ho jaunu dene mru mshahai wasufre Hoja hunu manga. Yeme yu soli sodu henda wende wa wapate. Yeme yu soli sodu henda wende wa puli polisi. Bahari kajashida huliba mwezi. Wanyumba. Ye enerji ya ila tsa hubiro bari ni hata jehun. Ye enerji ya ila tsa heze mali ya zirumi hata wasuli hun. Lo huja jom puli polisi. Alafu mjumpa hamando hii. Wa mjua haeba da guajui hadisi. Hende kwa zaname ukaya shesi dami hunda webo bo cinema. Nyezi muna rupone shahari. Nyezi mga rniki khatima njima. Nyezi mga rjani rkani roho za ukinaifu. Za wanzana hunduniani. Na uhimilia na hanjima. Gamtsunguba komijini hanyu mwede mre mahitima mli hitima. À ce point, m'jaru nous magasin du sowana, m'jam le paronaïbu, à ce point. Ben, gam, m'hambi au cinéma. Goujola, on y ben, y'en ouen des arts. T'inquiète pas. Goujola, on y ben, y'en des arts. Y'en des arts. Chaïzo, afanya, tu vas payer cher. Parce que, on est ça, ou peu, on a rombi. Y'a policier, ou en de wa elewa. Kwa jatso mrenga, wam si sa komor. Chawarambo, ya ukaya, ça arrive. Gwa unamwana wa mzarmu e teritwari franse. Wa mransi wende zao. Aba saa, yerombi ya honge joka urudi anda. Yerombi ya honge joka urudi anda. Banda uka uhansi ya ukaya ngujorengwa dene mlumisho wabi hakomori. Enyi mka uhansi ya ukaya ya wengu jofanywa. Ya waka upe polisi ya swabu hili. Ili ya jamlipe mapesa. Haka upe polisi ili ya dube haruma problemu. Nyezi mgu narnike khatima njima insha Allah. Nyezi mgu narnike musumama insha Allah. Ke Dieu protège nos mamans. Ke Dieu protège notre communauté. Ouwanada mwarendunay wajukaya. Ouleda na iti njima. Wala hupula na shio ti njima. Wala husafila na ti njima. Je suis là pour ani. Vous parlez des choses vraiment logiques. Mwelo ya ukaya wotsubi nadam. Shababi hamanda we weti ingo. Hubiru hubari niva hoja hunu manga. Hutapalata hunu sejuru. Gwaka uja uja unangi mnanyumba. Kuja panse wa unaukaya idulori wa ihunla hubari ni uja hunu. Yone dulori ya hunle kupliyo huwasuli hunu manga. Huonukan guwapuliyo anru waje wa warende nai. Guwapule polisi wa guajashida wa huliva. Nyezi muna rupone sharishah. Shawe fantom. Site enom. C'est moi qui te parle là. Essayez de me montrer tes forces. Ou ta force. Honzianika ou derjoka mwenya. Mduno nesa ezemvuza huka hunono Marseille. Pasuke ngojo elewa, ngojo lambua. Nyezi muna pone sharisha.
yarnike musomema yarjale jokana hero hun dunyani na na akhira inshallah galjo bakim babi tiktok rengim babi zela aiza tiktok ngajale nywana shahangu nidungao njone message rifanye namna rubile mzadzoi risaide mzadzoi yatsitabihe yatsirohobonze ajwamba ngondo yatsahe ya tsahemlu ya mnikembangu yale shalunwe namna ili limsaidie ya hundambangu yale ya dundambangu hila insha Allah hatuwana hahe wajure veye wa ile ya ukaya yote njema iyo rohombi izo kadu mfanyo mzadza hanyu mzadze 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 kalatiha shamru ya leta mzadza hae uomru ya utuhundarad uomru ya lahitima haku wazadza hatu wasufre panda nofuma jawenji kawa ujua renga grosses wapua walata shu wazadza hatu wali hansi hata walizaya ikawbidi ruwanze ruwanzize shal hansi kame yor solisyo do ranti mzadza hao ya do mea honziani ya do sufre honziani gawe hongo lalo golo tranquili Gweshi tranquili, mzaza hongo nziani gosufre, gojini kukaya ya bobo wede mzeye, huduwaza ya ukaya. Gweshi ngojo enshi maesha nkanke, nana mnyezi ngojo upinise, hauka mzaze mruka jiulati. Hata mpaka dayabo, boom, long vi avu, insha Allah.